Mambo vipi Tanzania, naitwa Wapekee Bwanapunguzo. Leo tunakuletea program muhimu kabisa ya Twende Sokoni ambayo inasimamiwa na Maisha Bora Management. Leo tunakutana na Poa Supermarket. Karibu sana. Asante sana. Naitwa Esther Stanley kutoka Poa Supermarket. Poa Supermarket ni supermarket kubwa inayopatikana Dar es Salaam na tunapatikana sehemu mbalimbali ndani ya jiji la Dar es Salaam. Tunapatikana Mikocheni kwa Nyerere, tunapatikana na Manga karibu na Exim Bank, tunapatikana Tegeta njia panda ya Wazo na pia tunapatikana Mbezi Beach kwa Zena. Wow. Kuna kamsemo kenu Poa Supermarket mnasema ulipo tupo. Kwa nini mkana kausemi haka? Kana maanisha nini kwenye bidhaa zenu na huduma zenu? Well, Poa Supermarket ulipo tupo ni slogan ambayo imetokana na huduma ambazo tunazitoa Poa Supermarket. Kwanza, Poa Supermarket tunafanya delivery ambayo ni 24 hours. Popote ulipo unahitaji kitu kutoka Poa Supermarket, unapiga simu ama unaingia kwenye website yetu na una request kitu unachokitaka, tunakuletea paka ulipo. Tunapatikana siku 7 za wiki, yani kwa weekend matufungi. Bidhaa za Poa zina ubora sana. Sina hakika kuhusu bei yao kama itaweza kutufaa sisi wa Tanzania wenye maisha kawaida kabisa. Kwenye hilo unasemaje? Well, bidhaa zetu ni bidhaa ambazo tunazingatia ubora na zaidi zaidi tunazingatia zitoe huduma nzuri kwa mteja wetu. Kwa hiyo ni bidhaa ambazo zina ubora wa hali ya juu na ni bidhaa ambazo zinapatikana kwa bei nafuu. Kila Mtanzania anaweza kuimudu. Haya ndio mambo ya Twende Sokoni. Tayari tumeshafika sokoni na Poa Supermarket wanasimamia mchongo huu. Leo tuna bidhaa za mchele. Huu mchele unaitwaje? Huu mchele unaitwa Tasty Aroma. Mm-hmm. Ni mchele mzuri kabisa kutoka Mbeya. Ni mchele ambao tunaufunga wenyewe kwa kuzingatia afya ya mlaji. Ni mchele mtamu, unanukia na ni super. Wow. Super kabisa. Mchele huu unapatikana kwenye ujazo wa kilo 5 kama hii ambayo mnaiona hapa na pia ujazo wa kilo 2 ambapo bei zake ni 12,000 ukifika madukani kwetu, lakini kwa leo ukipiga simu sasa hivi tunakuuzia kwa bei 11,000 punguzo la bei kwa kilo 5. Na pia tuna pack ya kilo 2 ambapo hii pack ni 2 kg kilo 2 ya mchele wa Tasty Aroma na inapatikana kwa shilingi 5,400 tu ukipiga simu sasa hivi na unaletwa sehemu yoyote ulipo. Lakini ukifika kwenye maduka yetu utaipata kwa shilingi 6,000. Wanangu wa ubwabwa, tuachane na ndondo kidogo, tupige mchele kutokea Poa Supermarket ambao wamefanya vifungashio fulani hivi vya viwango vya juu sana. Kwa hiyo tuna chupa za chai ambazo ni nzuri kabisa kwa matumizi ya familia. Hii ni kwa ajili ya familia kubwa. Hii chupa inaingia vikombe 12. Pia tuna chupa hii nyingine ni ya chai pia. Hili sio jagi jamani. Hii ni chupa ya chai. Ni nzuri, hii haivunjiki. Kuna wale watu ambao wanakaa na watoto, mtoto kapitia hivi kafanyaje hivi chupa imevunjika. Kwa hii chupa haivunjiki. Hii ni chupa pia nzuri, ni chupa ya chai. Very classic. Kama unavyoiona. Wow. Pia kwa wale mabachela hatujawasahau jamani. Tuna vitu vyenu. Tupo. Ha, tuna vitu vyenu. Kwa hiyo hii pia nayo ni chupa, sio jagi. Ni chupa. Ni chupa ya chai nzuri mno, haipozi. Ah, hii ni watufaa mami. Hii tukianza maisha. Kuna cooking tools. Woo! Ndogo kwa ajili ya kupikia. Wow. Wow, hii ndio Poa Supermarket. Mambo yao yote ni poa. Cha kufanya piga simu na hata WhatsApp tunapatikana kwa 0755017073. WhatsApp na simu za kawaida unatupata Poa Supermarket, lakini zaidi ya hivyo pia performance guarantee ni asilimia 100%. Yani unahakikishiwa kwa asilimia 100% kwamba hizo bidhaa unazipata. Ukiyashangaa ya Twende Sokoni utastaajabu ya Poa Supermarket. Well, hii ni gas lighter refill.
Yani inakuwa ni kiberiti cha gesi, majiko ya gesi kwa wale wanaotumia majiko ya gesi, ambacho kinakuwa pamoja na gesi yake ya kurefill. Hapo kwenye kurefill jamani, unaona gale filling station, yani unajaza kama mafuta. Sasa huna gari, haujazi mafuta. Ushindwe utakujaza gesi.